Na mimi niko sure ya kwamba kuna kitu nakuja kuhappen mbaya. Kwa sababu gani? Apostle Ezekiel na Apostle Nganga ndio ameshika hii inji kwa mkono. Hii inji kama sio Pastor Ezekiel na Pastor Nganga, saizi wote tungekuwa Freemason. Yes. Lakini kwa sababu ya Apostle Ezekiel na Apostle Nganga bado tunapumua, tuko kwa Freemason. Mimi nataka niambie wa Kenya ama wale watu walikuwa kwa hiyo mkutano ya jana, mnadharau wachungaji wa hapa Kenya. Mnaenda kuchukua wale watu wa majini kutuletea majini Kenya, na ndio uliona Mungu alikasirika akakata Kenya Power moto, watu akakaa kwa giza. President mzima stima imeenda, unakaa unajimwaya mwaya hivi ni kama umepotea na uko kwako kwa inji yako. Kwani hukupigia watu wa Kenya Power ukawaambia naenda mkutano msikate stima? Atipaka utume pesa ndio waachilie stima ikuje? Hiyo ni kitu mbaya. Uko kwa mkutano ya injili na unatuma hongo. Alafu ati yule pastor anasema ati mbingu imefunguka, ati pia njia za Ruto zitafunguka. Wewe pastor, wewe si nabii. Ungekuwa nabii wa ukweli, ungeambia Ruto awachane na ushuru. Ungeambia Ruto punguza mafuta. Ungeambia Ruto punguza wananchi wanalia, lakini umekuja kumdanganya. Ati sasa pia Ruto wanamwambia kneel down, ati yeye ana kneel down. Anaambiwa haki ya Mungu hii Kenya. Kenya, hii Kenya. Kisha. Ruto pia anapiga magoti, anajifanya I'm the holy. Kisha hakuna holiness. I'm the akapa hakuna holiness. Mimi nataka niambie Apostle Ezekiel, Apostle Nganga, muzidi kutuombea. Muzikome kuomba kwa sababu inji yetu ya Kenya iko mahali pabaya. Mwisho yule mchezo, yule mkimbiaji alikufa jana. Sio Kiptum, Yambasa. Kipsang. Kipsang, tunakuombea kila laheri. Kifo ni ya kawaida. Na pia nani akuenda matanga? Kipchoge. Kipchoge hatujui uliko sana na Kiptum ama ni wewe ulitoa hiyo sadaka. Hatujai. Watu wametoka Uganda, Ethiopia, Tanzania, Burundi, Rwanda, South Sudan, South North, wamekuja hapa Kenya kuomboleza. Kuomboleza kwa sababu ni mkimbiaji mwenzao. Wakimbiaji wote walikuwa pale. Wewe peke yako ndio hukuenda. Ulikuwa busy aina gani? Anasema yeye alikuwa menta wake. Na wewe ndio unajigamba kwa mtandao ati ulikuwa menda. Menda, menda mathiata, menda stupid. Menda vitu gani? Wewe ndio sasa ulitoa Kiptum. Na na kondom, wewe ndio ulitoa Kiptum sadaka. Ndio maana ulifufua nyoka kwa kaburi yake. Nataka niambie government ya Kenya, hizi vitu juzi mumeona tu watu wanachungulia macho moja, unapewa sijui 6,000. Hata hapa Jakaranda nimeona kuna watu wanasema ati walifanywa hiyo kitu wanapewanga pesa. Nyinyi, kuleni jasho yenu. Kuleni jasho yenu. Mimi nawaambia, kuleni jasho yenu. Ni kubaya. Hii mambo Ruta anawaambia atufanyeni hivi mfanye hivi. Sasa hivi naona anasema unalipa NHIF miezi 6. Kama ifanyi kazi, mwezi wa 6 ndio inafanya kazi. Unajua lengo lake ni nini? Raila aliwaambia, mkasema Raila ni Freemason. Ni sasa hii government na ya Uhuru Kenyatta. Ni nani wamemendei ni kuwa Freemason? Ni nani? Ni William Samoei Ruto. Uko na evidence? Ruto kaina nakwambia. Utalala ndani. Unajua Ruto ukiongea mbaya na kutumia DCI. Acha kuje. Uko tayari? Niko tayari. Niko tayari. Uko tayari? Niko tayari. Ah, huyu ndiye amesema sio mimi. Hakuna.